Katika makao yake rasmi eneo la Karen, Naibu Rais William Ruto aliandaa kikao na viongozi wa kina mama kutoka maeneo tofauti nchini. Naibu Rais akitafuta uungwaji mkono miongoni mwa kina mama. Nataka wajue vile Wakenya wamesema hawapangwingwi. Na mimi nataka niwaambie mimi pia kama hustler sipangwingwi. Wao wanaweza kupangwa na deep state, wapangwe na system, lakini sisi hatupangwingwi. Ruto aliwasuta wapinzani wake akisema kuwa wamekosa mwelekeo na hawana agenda mwafaka wa kuwasilisha kwa wapiga kura. Hii nchi sio yenu peke yenu na marafiki zenu, hapana. Hii nchi ni yetu sisi wote. Na ndio mimi nataka ni mjue. Hii siasa ya Kenya tutaibadilisha. Na Mungu atatusaidia tubadilishe hii siasa ya Kenya. Wandani wake Ruto akiwemo Gavana Anne Waiguru aliyejiunga na UDA hivi majuzi alihakikishia Ruto kuwa anaungwaji mkono wa kina mama pamoja na wakazi wa Mlima Kenya. Sisi kule Kirinyaga tuko ndani ya chama ya UDA. Na huko tumesema hatubanduki. Nini wa mama wa Nairobi mko chama gani? UDA. Aya, sisi kule kwetu tunasema president wetu 2022 ni William Samoei Ruto. Viongozi wengine waliohudhuria mkutano huo waliwarai kina mama kuwa dhabiti na kumpigia kura Ruto. Na waomba mbele ya deputy president ambao ndio rais wetu wa tano mtarajiwa mwaka ujao, tuwe watu wa kunyenyekea, sio wa kujipiga kifua. Chama cha UDA iko na support Kenya mzima, kabila zote. Ndio naona wako confused, wanatoka kwa hoteli hii wanaenda Mombasa, wanatoka Mombasa wanaenda Kisumu, wanatoka Kisumu wanaenda sijui wapi hapa Thika, wanazunguka tu, wameshindwa kujipanga. Kikao hicho kilihudhuriwa na kina mama wapatao 3,000 kutoka maeneo tofauti nchini. Alfa Slagat, runinga ya Citizen, Nairobi. UDA. UDA.